na Pan African. Lakini pia Young Africans majira ya saa 1 atakuwa dimbani dhidi ya Cosmopolitan. Tutarajie mchezo wa aina gani kati ya Young Africans dhidi ya Cosmopolitan? Mchezo wa Young Africans dhidi ya Cosmopolitan pia bado ni mchezo ambao ni wa kawaida kwa upande wa watu wa Jangwani, kwa maana ya kwamba ukiangalia ukubwa wa Young Africans lakini pia na udogo wa Cosmopolitan, unaweza kusema kwamba kwa upande wa Young Africans ni mechi ambayo kwa inakwenda kuwa rahisi sana, lakini tunazungumza pia kwa maana ya kwamba hizi timu ndogo zinapocheza na timu kubwa, ari ya upambanaji inaongezeka maradufu. Nilikwambia kwamba mwalimu hapati wasaa mkubwa sana wa kuwaeleza wafanye nini. Lakini kitakachowasaidia Young Africans ni kile ambacho pekee kimewasaidia Simba siku ya jana, kwa maana ya kwamba uzoefu wa mashindano makubwa pia, lakini uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja unasaidia vyote hivyo. Pamoja na kwamba mwalimu katika mchezo kama hii anahitaji zaidi pia kuwatumia wale wachezaji ambao hawapatagi nafasi mara kwa mara. Lakini ukiachilia mbali hivyo, ametoka katika mashindano magumu, ametumia nguvu kubwa dhidi ya JS Kabylie kuhakikisha huenda kama angefuzu hatua ya robo final, lakini imeshindikana. Kwa hivyo kuna wachezaji ambao atawapumzisha. Nilisikiliza kwa upande wa meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison, alisema kwamba atazungumza pia na mwalimu kuhakikisha kwamba wanatumia wachezaji wale ambao walikuwa wapati nafasi sana na kupumzisha wale ambao wametoka kwenye mashindano ya klabu bingwa wametumia nguvu kubwa. Akatoa mifano, kwa mfano Momo Damaro alikuwa na adhabu yule, hakucheza. Kwa hivyo wanasema tutawatumia wachezaji kama hao ambao walikuwa hawapati wasaa mzuri, wakina Kibwana Shomari, lakini kina Hassan Koma. Hassan Koma, kina Yao Shekhan watatumika sana. Lakini naonaga mara kadhaa Young Africans wanachokifanya wao ni kufanya mixer. Unakuta ataweza kaanza labda Pacome yupo na labda kati ya Prince au Depu wakaanza, then wakafanya mixer chini kwa muone labda ni Mudathir, alafu wengine walobaki ni wale ambao hawapati wasaa mara kwa mara. Lengo kubwa ni kutuipoteza ile chemistry ya moja kwa moja, na hata Simba jana walifanya hivyo, huku zana zao zikiwa zimetega nje kuangalia kama ikitukamia wanaingiza fulumuko. Unajua wakifungwa ni wameondoka. Na ukiangalia moja ya malengo ya Young Africans ni kuchukua kombe la ligi kuu NBC Soka Tanzania Bara pamoja na CRDB na vikombe vingine. Kumbuka hawa ndio mabingwa watetezi. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile Young Africans wanahitaji kujiweka sawa kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo wa leo ili kuweka uwanda mpana wa mechi hizo. Bana, hapa niko na msemaji wa KMC Khalid Chukuchuku. Bana Khalid, uko vizuri? Salama bwana. Tunazungumza hapa kupitia Kawabe Media. Jana mlikuwa na mchezo wenu ambao umepelekea kuondoshwa katika mashindano kwa mikwaju ya penalty. Mashabiki wa Kinondoni hawaridhishi kwa hivi sasa na mwenendo wa timu. Watu wanataka kufahamu hasa kinachoikabili timu ya KMC. Hakuna shida, ni kipindi cha mpito ambacho timu inapitia. Nadhani si KMC tu, timu nyingi zimepitia situation kama hiyo. Na sisi kama management tunapambana kuingia huko na kule, kupambana kuweza kutoa timu hapo ilipo na kurudisha timu katika makali yake. Lakini kwa bahati mbaya vitu vinachelewa kubadilika. Kwa hiyo tunasubiri kuona namna ambavyo tutapush kwa kurejesha timu kwenye makali yake. Lakini so far tunaamini hiki ni kipindi cha mpito. Mlizungumza nini sasa na wachezaji mara baada ya kuondoshwa katika mashindano haya, na ukiangalia pia mwenendo wa klabu sio mzuri kwa hivi sasa? Sijaelewa swali. Kwa maana ya kwamba mara baada ya mchezo kumalizika tunafahamu kunyongonyea kwa wachezaji, nyie kama viongozi sasa mlizungumza nao vipi ili kuangalia wanaweza kujiweka sawa na kutokupoteza confidence ya moja kwa moja? Tulizungumza nao, lakini technical bench kadi iliongea nao na kufikia kitu kitabadilika. Na kwa upande wenu sasa, namna ambavyo mnaendelea kujipanga kwa ajili ya mashindano yajayo KMC, tutarajie yapi zaidi ambayo wengi wakiendelea kuikatia tamaa huenda wakizani wanaweza pia KMC akashuka daraja msimu kutokana na mwenendo wa matokeo? Najua watu wametukatia tamaa, lakini tutawa surprise kwa namna wao tunaweza. Tutahakikisha timu itapata matokeo kwenye mchezo unaokuja, especially ya NBC Premier League. Na baada hapo timu itabaki, mimi na mashaka na timu kushuka ligi kuu. Timu itabaki ligi kuu na itakuwepo kwenye NBC msimu ujao. Imani yako msemaji inasema KMC
timu haiwezi kushuka daraja. Timu itakuwepo kwa ajili ya ligi kuu msimu ujao. Bwana, shukrani sana Khalid Chukuchuku. Nashukuru sana. Bwana, ni msemaji bwana huyo wa KMC. Yes, namna ambavyo amezungumza kwa upande wake. Lakini kwa namna Rama anavyoongea, anaongea kinyonge sana. Pengine hata yeye msemaji ameikatia tamaa timu yake. Unajua bwana, anazungumza kinyonge, maneno ambayo yanamtoka ni maneno ya kishujaa. Sijui umenielewa, akiamini kwamba KMC haiwezi kushuka daraja, lakini tukumbuke kwamba huyu ni msemaji wa timu. Always haiwezi kuiombea mabaya wala kuisemea mabaya timu yake. Ndio maana akazungumza hivyo, lakini na imani Khalid Chukuchuku mwenyewe hata akikaa pembeni hivi akijikeep somewhere anakuwa na mwenyewe anasema safari hii bwana hali inakuwa ni ngumu sana, lakini tuendelee kuamini maneno yake na imani yake dhidi ya timu yao, kwa maana ya kwamba hawatarajii kama itashuka daraja. Sawa Rama, kwa upande wa kimataifa licha ya kuwa timu zetu zimesha